Taifa linaomboleza aliyekuwa seneta wa Laikipia Godfrey Gitahi Kariuki, maarufu kama G G Kariuki, aliyeaga dunia mapema leo katika hospitali moja hapa Nairobi. Kariuki aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 79. Marehemu amehudumu katika serikali za hayati Mzee Jomo Kenyatta na Rais mstaafu Daniel Moi. Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa upinzani Raila Odinga na mwenyekiti wa baraza la magavana Josephat Nanok ni miongoni mwa viongozi mbalimbali waliotuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki za marehemu na kumtaja kuwa kiongozi aliyejitolea kuwatumikia Wakenya kwa dhati.